Furaha ya siku ya mama duniani ni siku muhimu sana, na watu wengi wanasherehekea. Wanasherehekea uwepo wa mama na mama kusaidia maisha yao ya wao kufika hapa ulimwenguni. Wapo ambao wanasherehekea kwa sababu mama zao wako hai na wanaweza kuwachukua na kuwapeleka mahali popote pale kwenda kufurahi nao. Labda chakula, kuwanunulia mavazi, lakini labda kuwapikia na kuwasaidia saidia shughuli mbalimbali, kwa sababu ni siku ya mama. Wapo ambao hawajawahi kumuona wala kumsikia mama, na wao pia wanatamani labda siku hii wangepata fursa ya kumuona au kumsikia, walau hata kupata ile kufokewa na mama . Wakati mwingine mama anaweza kufoka bila hata sababu. Lakini mama ni mama, lakini mtoto amekuwa akichukuliwa tofauti na mama mmoja mpaka mama mwingine. Babangu aliniambia kwamba mahali popote pale unapokwenda, ndugu au watu unaokutana nao wape thamani sawa na watu ambao unatoka nyumbani. Yaani baba si kwa baba yako ni baba yako. Mtu mwenye umri sawa na kaka yako ni kaka yako. Mtu mwenye umri sawa na mama yako ni mama yako pia. Kama ni hivyo, basi hata mtoto kwa mama ambaye si mtoto wake. Yaani mama ambaye unamuona mtoto mdogo ambaye ana umri sawa na mtoto wako, huyo ni sawa na mtoto wako. Kwa nini nasema hivi? Katika miaka mingi ambayo imepita, wanawake wa mama wamekuwa miongoni mwa watu walioshiriki kuwanyanyasa watoto, labda kwa kuwapiga na kuwatoa uhai kwa sababu tu si watoto wao. Wengine wamewazika, lakini wengine pia wamewatesa watoto wao. Katika siku hii ya mama duniani, kukumbusha wa mama wote ulimwenguni kwamba uwape thamani sawa watoto wote, awe ni mtoto wako au mtoto wa jirani yako, kwa sababu mtoto wa mwenzio ni wako. Hata mtoto wako anaweza kutendewa wema na mtu asiyekuwa mzazi wake au wewe mwenyewe. Happy Mother's Day.